wapi walikuwa tayari juu yetu sisi walikuwa unajua walikuwa hapo nje sisi angalia Dodi huwa na iPad yake hapa huwa tunaona nje na kamera hawa watu tungeona zamani lakini safari hii jana ma story ilikuwa mingi tulikuwa watu wengi tulisahau mambo hayo hii watu walikuwa hapo nje walikuwa kama masaa lakini sasa tunajua hii watu abusheti wewe sasa unajua sisi wao watu ni hata mimi nashindwa tatembea aje watu saba na biduki yake wote wote mmoja alikuwa na pistol yule mmoja ndiye anasema alikuwa na pistol niko sito washukuru alhamdulillah wallahi alhamdulillah sisi tuko na kijana wako vijana nyuma yake brother mashallah sisi tuko kitu yote nitakujulisha inshallah shukran tusalimie ma brother wote inshallah shukran asai asai jans la شكرا.